jina la kikazi ni mnyama wa nyama. Umeona Rongo ilivyokwenda? Nimeitazama vizuri. Haya, wewe ni KU eh? Kenyatta. Na umeniambia wewe ni wa Bungoma na hapa ni Teso. Ni pua na mdomo. Haya, muoneshe mzio kivumbi. Mwanafunzi mwaka wa pili nasomea taaluma hii hii ya wanahabari. Leo hii ningependa sana kuzungumzia sporti, lakini nitatangaza ulumbi katika utangazaji. Ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa 12 mwezi wa mashamsha mwezi wa Disemba 2023, hali gani huko liko? Unanisikiliza ukiwa wapi? Unanipata ukiwa wapi? Sauti ni ya kivampa ya kutoka jiji kuu la Nairobi, Kenya, Radio 47. Hapa ndipo mnyama wa nyama nisha dinda dinda kutamba na kutaratamba. Leo hii nimekuleta ile kivanga ito, na si kivanga ito tu, ni kivanga ito zaidi ya kivanga ito. Vijana wa Junior Stars, vijana wa papa hapa taifa la Kenya, vijana wasiozidi umri wa miaka 18 wanakwaruzana na maasidi wa tangu jadi, mibabe wa jiji la Manchester, wana Manchester United. Kulikoni kutakuwaje? Dakika 90 za mchezo na zile nyongeza za center referee katikati ya uwanja zitamua nani ni nani. Center referee wa siku ya leo ni Michael Oliver, msaidizi kwenye VAR ni Anthony Taylor. Dakika ya kuanzia mchezo, chini ya gula ke goalkeeper Ibrahim Wanjala. Wanjala na miga pembezoni upande wa kushoto kumtafuta beki Amos Wanjala. Wanjala katikati ya uwanja kwa Stanley Umonde. Umonde anapanga pangu, anasema twende twende te. Pembezoni upande wa kulia kumtafuta Aldrin Kibeta. Kibeta anacheza na Luis Ngavi. Ngavi anachikicha na chekechewa, anarudisha kwa kwa mchezaji Aldrin Kibeta. Kwenye kisanduku anageuka na kengeuka na mwacha Hari Magua ya Hoi bin Tabani. Anapiga kule la mashabiki wanaamka, mashabiki wananyanyuka, takriban mashabiki 76,000 wanaamka. Anaitwa mchezaji Aldrin Kipchirchir Kibeta. Bao la kwanza Junior Stars wanalipata. Alinieleza mtu mnyama wa nyama, huyu kijana ni moto. Nikasema ni moto zaidi ya ule moto wa jiko la makaa. Akaja mtu akaniambia mnyama wa nyama, huyu kijana ni alafu kali. Nikasema kali ni kali, lazima utaikubali. Baden akaja waziri wa michezo Ababu na Mwamba kanielezea huyu ni Mwamba. Nikasema siku zote Aldrin Kibeta anatamba. Dakika 45 za kwanza mchezo, center referee anatia kipenga baina ya mdomo wake wa juu na wa chini, anasema tosha kwa sasa. Manchester United 0 wana Junior Stars bao moja. Mwalimu Sako anamwambiaje kijana? Unajua tumemshauri mara si moja. Tulia, una uwezo bana wa kutangaza vizuri sana tena sana. Tulia, usipige kelele, tulia, relax. Oh, wanafunzi walikuja hapa wiki jana kutoka ni wapi kule? Thika Institute of Nini. Wakasema baadhi yao waliogopa kuja. Mwalimu Sako anawachoma kulikweli wanafunzi wakija. Usiogopeshe vijana. Hapana, tuambie ukweli. Ukweli japo mchungu. Sindano japo chungu. Ndio tiba. Kwa wanyama una uwezo kutangaza, tulia tu. Yaani alafu nimeona vijana wengi, kitu kinachokosekana ni ule ubunifu. Creativity. Nitaka nione ubunifu kwenye maneno yako, ubunifu katika simulizi zako. Simulizi. Simulizi. Yaani tangaza mpira ama tangaza kama unasimulia hivi. Yaani nisikusikia nikaanza nikikusikia naona si maneno yale ni ya fulani. Samiati kidogo na kujirudia kwingi. Na unajua kwa nini hapana ubunifu? Mtu yote ambaye hasomi, nitasema tena. You can't be creative, huwezi kuwa mbunifu.